Asante sana Mheshimiwa Naibu Speaker, swali langu la nyongeza ni je, serikali ina mikakati ipi ya kuweza kudhibiti madhara ambayo yanaweza kutokea kwa changamoto ambazo hazijafanywa kazi? Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi. Mheshimiwa Naibu Speaker, naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Najma Giga wa Murtaza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, jambo la kwanza ambalo tunakwenda kulifanya kama nilivyosema katika jibu langu la msingi kwamba tunazo kamati zetu za maelewano ambazo huwa tunakaa kwa ajili ya kutatua changamoto hizi, na vikao bado vinaendelea. Ni waombe waheshimiwa bunge, ni waombe wa Tanzania wote kwamba kamati hii iko makini na inafanya kazi kwa uangalifu kwa mujibu wa taratibu zote. Tutahakikisha kwamba changamoto zote zinatatuka kama ambavyo tumekusudia. Mheshimiwa Naibu Speaker, nakushukuru. Mheshimiwa Shamadini, jiandae Mheshimiwa Sendeka. Asante sana Mheshimiwa Naibu Speaker. Je, serikali haioni haja ya kuleta taarifa ya mchakato mzima za utatuzi wa kero za Muungano katika vyombo vya kutunga sheria, Baraza la Wawakilishi kwa upande wa Zanzibar na Bunge kwa Jamhuri, ili tuweze kupata picha halisi ya mchakato mzima ya utatuzi wa kero za Muungano? Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana. Mheshimiwa Naibu Speaker, kwanza naomba nimpongeze Naibu Waziri wangu kwa majibu mazuri sana kuhusu masuala ya Muungano. Lakini niomba nimpongeze dadangu Wasia kwa swali lake zuri. Na katika hili, kupitia kamati ya utawala na sheria ambayo ndio ina jukumu la kusimamia wizara hii yetu ambayo tunaiongoza, mara nyingi inakuwa ikipata taarifa hizi. Na hivi karibuni katika vikao vya kamati, miongoni mwa jambo kubwa ambalo limeletwa katika kamati ni swala zima hoja zote za Muungano zilizofanywa kazi na zile ambazo zimebaki. Naomba nikutaarifu Mheshimiwa Mbunge ni kwamba wizara yetu inaendelea kufanya hivyo. Hata hivyo, wakati wa vikao mbalimbali tutaendelea kuleta taarifa hizi katika bunge letu hili, hususan katika kipindi cha bajeti. Mheshimiwa Mbunge awe asiwe na mashaka katika eneo hilo. Asante. Asante Mheshimiwa Sendeka. Mheshimiwa Naibu Speaker, naomba nimuulize na Mheshimiwa Naibu Waziri swali. Kwa kuwa msingi wa kutozwa mara mbili ushuru kwa bidhaa iliyokuwa inatoka Zanzibar inatokana na tofauti ya kodi ya ushuru ulikuwa unatozwa kwa upande wa Zanzibar na kwa upande wa Tanzania bara, hivyo tofauti ndiyo ilikuwa inatozwa kama ushuru mara mbili. Je, kwa kuwa umesema kwamba mmemaliza na sasa Wazanzibari hawatatozwa ushuru mara mbili, je, unataka kutuambia, na umesema mmeweka mambo vizuri, unataka kutuambia kwamba sasa ushuru unaotozwa katika bandari ya Dar es Salaam kwa bidhaa inayoingia na inayoingia Zanzibar sasa ni sawa, au kuna utaratibu gani ambao mmeweka? Kuzuri huko ni kwa namna gani? Tueleze. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Mheshimiwa Naibu Speaker, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri aliyoyatoa. Utaratibu ambao Mheshimiwa Naibu Waziri ameusema ni ule ambao unahusisha tofauti na unahusisha ile difference ambayo inatokana na viwango vya VAT vinavyotozwa Tanzania bara na vile vinavyotozwa Zanzibar. Kama bidhaa itakuwa imelipiwa kodi Tanzania bara na ikawa imelipiwa VAT ambayo ni kubwa kuliko ile inayotozwa Zanzibar, kama bidhaa hiyo ni ya Zanzibar, maana yake mfanyabiashara huyo ana refund. Lakini kama mfanyabiashara amelipa kodi Zanzibar na bidhaa hiyo inatumika Tanzania bara, maana yake itakapotumika Tanzania bara atalipa tofauti ile ili kuweka bidhaa ile iwe sawa inapotumika ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo bidhaa zinapotumika kodi yake yote iko sawa, ikitumika kule ambako ilitozwa kidogo, manake ikitumika mainland inatakiwa kulipiwa ile tofauti ili iwe sawa na iliyoko huko. Ikitumika Zanzibar, maana yake pana refund ili iwe sawa na kodi inayotozwa kwa kule Zanzibar. Kwa maana hiyo haya tumeshafanya kwenye vikao na elimu kwa wafanyabiashara inaendelea ili jambo hili lisilete tofauti. Ukitoza ama imepata msamaha Zanzibar, ikiingia bila kulipiwa tofauti huku,
maana yake patakuwepo na bidhaa ambayo imeingia ndani ya nchi bila kuwa na kodi stahiki. Kwa hiyo tumeshayauanisha yote yale na tumefanya haya kwenye vikao na tunaendelea kuwapa elimu wafanyabiashara, na kimsingi ile haikuwa kutozwa mara mbili kwa sababu ni tofauti. Kutoza mara mbili maana yake ni kutoza kule na utoze na huku. Ile ilishasuluhishwa, haipo tena. Kwa maana hiyo sasa hivi tumeuanisha ili mtu alipe kodi ambayo inastahili.